unajua maisha ya siku hizi. Maana kazi ilikuwa imekaa busy, nikakosa hata muda kuongea na wewe. Eh baby. Eh sasa vipi utaswim, eh? Ah mimi naona jua kali yani. Kina nani huyo? Ni nani wewe? Ah mwingine rafiki yangu baby. Unaona? Rafiki. Pokea simu. Rafiki yangu simu. Rafiki yako sio na simu usipokee mwangie kwani kuna shida gani? Chill baby, chill, chill. Mwache huyu mtamblock tu sijaona. Ah utamblock vipi unasema rafiki yako utamblock vipi tena? Baby chill. Ah hapana bwana pokea simu kwanza. Tusuglane kisenga hizi. Hapana, yani bibi yani unanichukulia poa si ndio? Hapana. Pokea simu bana. Sikuchiti mimi bwana. Pokea simu hiyo. Pokea simu. Baby usijali baby ni. Hapana mimi yake yatapita. Hapana yatapita pokea simu. Acha tu baby. Bona hivyo lakini. Baby I love you, I love you. No you. You say too baby. Just answer the call. No I can't. Why not? Because it's just my friend is annoying to me. No, you have to answer for. No, babe. Okay. I'm not a cheater. So what are you gonna do? So who is that? This is my friend. Babe, is your friend is calling you every time? Okay, are you gonna take this one? Because I'm not a cheater. Give me. I'm gonna take this one.